wewe usibaki nyuma, unanyosha tu mikono ya lawama, fulani hajafanya, fulani hajafanya, na wewe umefanya nini? Sijui kama tunaelewana. Si lazima kila mtu achangie. Nimesema wewe ujipange. Kama tumesema kuna nafasi kwa uvuvi, either uende ufanye coxswain, wewe uende ukue mvuvi, tumesema tutakusaidia, tumeweka pesa katika beach management units, wewe uende ujipange hapo. Tumesema vile vile tutakuwa na mpango ya ICT, wewe ujipange hapo. Tumesema tuko na mpango pale kwa affordable housing, wewe uende ujipange pale. Ndio tuweze kubadilisha Kenya kwa mchango ya kila Mkenya. Kila moja wetu ako na mahali anaweza kuchangia. Tunaelewana jameni? Ama ni aje jameni? Kwani hii kazi yote itapelekwa na mtu mmoja? Usiwe tu ni mtu ya kulalamika, mbona rais hajafanya hii? Mbona mjumbe hajafanya hii? Mbona ule na wewe? Umefanya ile yako kidogo ungefanya? Si usukuma hapo kwako kidogo ndio upate nafasi ya hapa namna gani jameni? So kila mtu ashughulike, because inchi ya Kenya ni inchi yetu sisi zote. Na ndio sababu mwaka huu, kwa sababu elimu ni ya muhimu, na tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio tumeajiri walimu mwaka huu peke yake walimu 1056 wapya watakao tusaidia kutufundishia watoto wetu shuleni, kwa sababu tunataka mtoto wa kila Mkenya, awe maskini awe tajiri, watakuwa sawa wakipata elimu kila mmoja wao. Ninyi mnanielewa? Ndio sababu vile vile tumesema mambo ya afya, tunataka pia kubadilisha mfumo wa vile tunatekeleza mipango yetu ya afya. Hatutaki tena afya ipatikane mbali, na ndio mmesikia tumeweka mpango wa community health promoters. Sasa hapa mashinani tutakuwa na muuguzi. Kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja anazunguka hapo kwenu. Na tayari tumempatia equipment. Mimi nimenunua equipment ya hapa kwenu ya shilingi milioni 40. Tumewapatia hawa community health promoters. Watakuwa wanazunguka hapo, wanapima pressure, wanapima kama uko na sukari, wanapima kama uko na homa. Kama ni ile ugonjwa kidogo, uko na makamasi kidogo, unapatiwa piriton, mambo yako inamalizika, hakuna haja kwenda hospitali. Ndio dunia inasonga mbele, ama namna gani? Na tumesema vile vile pale kwa dispensary, pale kwa health center, level 1, level 2, level 3, mwananchi ataenda atatibiwa, hakuna kulipa pesa. Na vile vile tumesema ya kwamba wale ambao wako na kadi ya NHIF. Kuna hapa watu wako na kadi ya NHIF? Hebu nione kwa mkono wale watu wako na NHIF. Bas, hawa watu wako na kadi ya NHIF. Tumesema sasa wale mko na mapato ya chini, tutawapunguzia sasa kutoka ile 500 kila mwezi mpaka 300 kila mwezi. Na wale ambao hamuna kabisa na hamuna uwezo ya kulipa, tutawapatia hiyo card na italipwa na serikali ya Kenya. Lakini usifikiri ati hatujui nani yako na uwezo na nani hana. Ati utakuja hapa useme una uwezo na sisi tunajua uko naye. Wezi. Ani unaweza kufikiri unaweza kutudanganya? Hawezi. Kwa sababu tuko na vile ya kupima nani yako na uwezo, nani hana uwezo. Ndio ukienda sasa ile hospitali level 4, level 5, level 6, utaenda na hiyo card, na hautafukuzwa tena kwamba huna uwezo wa kulipa hospitali ya aina yoyote, kwa sababu tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na uwezo gani wa kifedha. Mnanielewa watu wa Kwale? Mnanielewa hii maneno ama tutatembea pamoja? Na hiyo maneno yote iko na hawa wadosi, hawa wabunge wetu, ma MCA, kila mtu nimewaambia, na tutazidi na kuwazungumzia. Na kusimamia hospitali, sasa tumesema hospitali ya dispensary, wananchi wa pale wenyewe wachakue kamati, watu wa dini wawe ndani, watu wa NGO wawe ndani, watu wa civil society wawe ndani. Ndio kama hakuna dawa, wenyewe watatuambia mapema kwamba hakuna dawa. Kama hakuna muuguzi, watatuambia. Kama muuguzi ni mulevi ama ni mzembe, watatuambia. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?
Tumekubaliana watu wa hapa Shimoni. Hiyo ndio njia ya kubadilisha Kenya. Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu tupange hiyo kazi. Uvuvi ni sekta ya muhimu sana. Na ndio mnaona tunaweka mkazo mkubwa. Kwa sababu ya masaa. Na mimi nitarudi hapa tena. Mimi nimesema mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa mwaka ujao mimi niko hapa kuja kufungua hii maneno. Hii itakuwa tayari. Na nitakaza hawa watu mbaya sana. Hawa. Hakuna ati kuhepa nini, so ilikuwa hapana. Mwezi wa tisa mimi nitakuwa hapa. Tunaelewana? Nakuja kufungua. Mungu akitujalia. Inshallah. Sindio? So otherwise mimi sitaki kusema sana, nawapenda sana. Hapa tuko na viongozi wengi. Tuko na mama wetu jameni, mama governor. Anaitwa Fatuma Achani. Siawasalimie. Panda hapo juu mama, usalimie watu wa Shimoni, watu wako. Asanteni sana jameni kwa kumchagua huyu mama awe governor wetu wa Kwale. Mama mchapakazi huyu. Naibu wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri wote, waheshimiwa wote, wananchi, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mheshimiwa rais, mimi yangu ni furaha tu kwa sababu ulikuja hapa ukiomba kura na ukaahidi ya kuwa Shimoni Port utaiendelezesha. Leo hii Mheshimiwa rais amekuja kutimiza ile ahadi ambayo ameiweka, ama hajatimiza. Kumaanisha sisi Mheshimiwa rais tunakuaminia na tunakushukuru. Sisi watu wa visiwani, watu wa Shimoni, tunategemea sana bahari. Ukatupatia kijana wetu Mheshimiwa Mvuria au anaweza kushikilia masuala ya blue economy. Hapo Mheshimiwa uligusa ndipo, na nataka nikuhakikishie mimi nikiwa gavana wa jimbo hili, mimi nataka nikushukuru kwa sababu mawaziri wako wote mimi naweza kuwafikia, kwa sababu umenipatia green light ya kucommunicate na kila mtu. Yale masuala mengi ambayo umeyazungumza, mimi nikiwa hustler number one hapa kwa ground, nataka nikuhakikishie 2027 ni tolwa. Ntolwa si tolwa. Kwa sababu ni ile kazi ambayo ulisema tuifanya na tunaendelea kuifanya. Masuala ya dispensary, nataka nikuhakikishie serikali ya county government ya Kwale inalipa KEMSA on time. Tunanunua madawa na tunalipa. Ikichelewa chelewa ni kwa sababu KEMSA imekosa madawa. Lakini tunafanya kazi ile. Nataka nishukuru mheshimiwa. Hapa ndani ya county sisi tunafanya kazi kwa uwiano. Wote kutoka senator mpaka MCA sote ni kitu kimoja. Naomba niwapatie tu, wasalimie tu Mheshimiwa Chifu Romodo,